Mzee wetu huyu alikuwepo ni muasisi wa umoja na mshikamano, ambayo alikuwa ameonyesha kwamba Watanzania wote lazima tuwe wamoja, tushikamane, tuilinde Tanzania yetu kama tunu, tuisimamie Tanzania yetu kwa nguvu kubwa zaidi. Na hili lilikuwa sio ombi, shehe wetu alilisimamia kwa nguvu kubwa sana, kwa nguvu kubwa sana. Kwa mantiki hiyo, na waomba Watanzania wote wadumishe umoja na mshikamano, na hususa sisi viongozi wa dini. Viongozi wa dini tuna wajibu mkubwa sana katika taifa hili, na hili nataka niliongee mara 2 mara 3. Kiongozi wa dini lazima usimame na kauli mbiu ya amani. Unaposimama kutengeneza amani, ina maana kwamba mazawiani, misikitini, kila mahali watu watasali katika uhuru na haki zao, wakitimiza wajibu wao. Sasa amani inapokosekana, hiyo haitawezekana hata siku moja. Kwa hiyo tunapoenda kwenye shughuli ya mzee wetu Darwesh Mtimkavu, sisi kama viongozi wakuu wa twarika Khadiria Razikia Al-Jelania, tutazidi kusema neno la amani. Na neno la amani linalenga nini? Linalenga umoja, linalenga mshikamano, linalenga maridhiano. Maridhiano ni kipaumbele namba 1. Unapokaa katika nchi ambayo inakosa maridhiano ni tatizo. Leo nataka niwaombe Watanzania wafahamu kwamba amani hii inatakiwa ilindwe kwa nguvu kubwa, kwa sababu moja, kuna nchi ambazo zikaliki sasa hivi. Kuna nchi zikaliki kabisa. Kuna nchi zinajenga kisasi baina ya nchi kwa nchi. Na hizo nchi ndio zinataka kutuambia sisi zinaweza katuongoza. Zitatuongoza kwa misingi gani? Kwa mantiki hiyo, na waomba Watanzania tudumishe swala la amani kama kipaumbele chetu namba 1. Tunajua amani bila haki haiwezekani. Lakini je, amani itakapotoweka, hiyo haki unaweza ukaisimamia? Leo hii wewe mlo wako wa kula mchana unaukosa, unakwenda kuivunja amani, utakimbilia wapi? Na waomba sana wanatwarika wote, wafasi wote wa shehe wetu Darwesh Mtimkavu watambue kwamba amani ndio kipaumbele namba 1, na twende tukasimamia amani kwa nguvu kubwa kupita kiasi. Nguvu kubwa sio kwenda kupigana, naomba muelewe hili, ni kwenda kusema neno amani. Qur'ani inasema amani. Vitabu vyote vinne inasema nini? Swala la amani. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, naomba tukazidi kulisemea swala la amani. Na hili kama katibu mkuu wa taasisi, naongeza jambo moja la kwangu binafsi, kwa sababu nikiacha kwanza nitakosea. Napenda niwakumbushe neno hili. Kuna nchi ilikuwa na amani, mfano hai ni Libya. Ilikuwa na amani kubwa sana. Watu walikuwa wanaswali kwa uhuru wao, wanafanya shughuli zao kwa uhuru wao. Leo mpaka hivi sasa tunavyoongea, amani pale imepotea. Angalia jana kule Iran, kiongozi wao ameenda kuzikwa, na alipozikwa na wafasi wengi, lakini angalia zile kauli zinazotoka, ni kauli ambazo zinatia shaka, zinatisha. Kwa mantiki hiyo, ni waombe Watanzania wote tuendelee kudumisha swala la amani. Amani ni msingi wetu sisi kama viongozi wa dini. Kuvunja amani ya nchi na kuwa ni mtu mbaya, naona ni jambo la kawaida. Mwenyezi Mungu anasema, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu, ingieni katika amani hali ya kuwa mkiwa mmekamilika, yani kikamilifu ingieni, itakieni amani. Lakini aya hii inatufundisha, Uislamu unatuhimiza katika jambo la amani, kuwa na amani, na pia vile vile upendo na mshikamano. Lakini mimi nitaendelea kusema maneno ya Mwenyezi Mungu. Allah anaendelea kusema, wallahu yad'u ila dari salam, na Mwenyezi Mungu anawaita watu katika nyumba ya amani. Tusiwape nafasi mamluki na vibaraka hawa wachache, ili Tanzania iendelee kubaki kuwa kisiwa cha amani. Tunaamini kwamba serikali hii tiifu na sikivu ina mpango mwingi kwa ulinzi, usalama na utulivu wa taifa, watu na mali zao. Leo niwaambie kwa uwazi, shetani hana nafasi upendo ukiwepo kwa taifa. Na niseme vyama shindani vyenye nia njema ya amani ya taifa wana jukumu hili la kukaa mezani na sio kwenye maandamano.